Yote yale mnataka yatimizwe, mmeshaeleza na mumerudia mara kumi. And we can make you a minister tomorrow. Why can't we? There's no reason why we can't make you a minister. And there is no reason why you have become suddenly very clever. Wengine walikwenda America. Mtu amehubiri wiki tatu ati ukatukana ya watu. No, haina maana. Mtu aseme ile inamsumbua. Ile inamsumbua roho, atoe. Tuwe tuachie joy. Sindio? Wani ukiwa wewe unaishi ndani ya Nairobi na huna raha. Sasa unangoja raha utapata nini? Jamani, hawanafikiri sisi ni nini? Watoto au ni kubafu? Haya, tuendelee. Na yeyote ambaye hasomeshi mtoto wake, huyu tunataka tumjue ili tuchape viboko. Oh yes. Hakuna mtu ambaye hasomeshi mtoto na anatembea tembea huko na hajui kama mtoto alikwenda shule. Hiyo ni mtu bure. Hiyo watu ni wapumbafu, hawaacha. Kuna shaitani ingine kidogo inapitia huko, sijui inakuja wapi. Hiyo hatutaki. Ewe wacha kelele. Nyamaza we bure. Kama mnataka fitina, tutawatoa pale nyinyi mnataka fitina. Wacha fitina hiyo. Manake hakuna kitu. Wewe ondoka, muondoe huyu. Muondoe, aondoke kabisa. Ni lazima tupunguze ukulaji wa pombe. Na ukiwa wewe utaki kupunguza hiyo kitu, tutaonana. Hiyo ni hatutaki kusema. Lakini yeyote ambaye anafikiri atatajirika kwa wizi wa ng'ombe, huyu amekuwa pubafu. Ili halo wacha tu yeye hapo hapo. Sina haja, we wacha hii kitu. Imeanguka hapo, si goja ilale.